Okay, I go by the name Morgan the DJ, the mix turner. I'm a DJ by profession. I do corporates, club gigs, and all sort of gigs. I started DJing in 2015. It started paying in the end of 2015, actually. That is November, December. That's when I fit into the game. Challenges nimepitia ni nikianza. Kuna some gigs unaenda. Sikuwa nimejua bado kuhandle business. Unaenda gig, bado hamjaelewana na mtu. Umefanya gig kutoka 7 hadi 5 asubuhi. Unaambiwa kuna pesa. Hizo ni challenge. Challenges zingine ni you introduce other DJs to the game. Then hao wanakam at a low price kwa mdosi. So we maybe kama una charge 20,000, ya atakuja kuambia mdosi, I have 10 G's, niko unaweza lipa 10 G's na nifanye hii job. So hizo ni challenges, but tunazi overcome. Me empowering an upcoming DJ ni kuwashow tu that ukiingia kwa game, jua ni nini na kuleta. Tuna make do and not hizo vitu zingine unaingia wewe unataka kujulikana, unataka madem. Come na mission moja for business, that's all. The Hustle Yako initiative nilijua from DNG, ambapo niliona ame post kwa IG page yake. So alikuwa na invite the DJs wakuwa na kam kwa show yake. Not actually wale DJs wako na names, but wale wako hapa chini hawana recognition. So alikuwa na wapatia chance kukam kwa station, wana have session na yeye, wanacheza. For me, ili up game yangu, ikanipatia confidence kuwork at any media station, na nashukuru sana DNG kwa hiyo platform. Keep going, you never know. Just continue pushing, na vitu zitajipa. Cause mi nikiingia kwa game, si kiingia kwa game nataka kujulikana, but nikikam in business, nataka do. And it's paying.